Oho matanyihiire igana rĩa 50 hamwe na ekuiru ni marikitie kurekererio thĩinĩ wa njera ya Embu itanya inene arĩ gwĩthema gũtamba kwa homa ya COVID-19 na oho kũnyihanyihia mũhatĩkano njera-inĩ ĩno. Mnaachiliwa na personal bond, free bond, ile mnaita free bond. Na free bond si kusema ati uende nyumbani ukajivite huko ama ukote, kesi bado iko. Ile bond ile siku utaandikiwa urudi. Na ukirudi, kizi ndio itaendelea. Ashirithania Maxwell Gicheru na Florence Mushemi nio maratabanirie giikaro kia mwanya igotini ria Embu kuhitukira mitambo ya kiriu yokinyaniria makiguithania ekuirwa ya marekererio na gucoka gwitika cira tariki 6 mweri wa 7 mwaka uyu hatari gutira. Mwende nyumbani, lakini ile siku mnatakikana kurudi kotini ambayo ni tarehe 6 mwezi wa 7 murudi kotini. Oho, mushirithania Gicheru ni arutete mukana wa kioho kia mieri 6 njera kuri mundu uria ukunyitikana akiuna watho na mikana iria mararutirwo. Na musiporudi, mtachukuliwa, mtashikwa tena na mtafungwa miezi 6. Na wakati huo kesi bado itakuwa inapend. Kwa hivyo nawatakia mema, na mkienda huko nyumbani mtulie. Uleza kukata rufaa, lakini kesi yako ileza kutupiliwa mbali. Hadu ini Kameme TV, letu wale kwa ni Wabui, Wajuguna.